Inaonekana yule binti ana nguvu za kimungu sana. Mama Kigagula mwenzangu. Hawa ni wazembe. Kazi ndogo kama ile wanashindwa kufanya kazi. Nilikuwa ninaombi nikabidhini kazi mimi. Mchawi wa kwanza mwenye smartphone. Nikimwangalia ni binti mdogo sana. Na mpaka mafuta. Analainika. Kazi inakuwa imeenda barabara. Sampono unaniangalia tu, umefika kwa muda mrefu, unanizumu, unanitazama hata uongee kitu chochote. Why? Why be to your person around? Oh. I hate you. Kwa maswala ya Kiingereza bwana, mi bada tu ya kufeli kidogo masomo, lakini sikufeli sana. Ni kwaka mchanja shuleni, yani kwaka sina mambo mengi. Vipi lakini, uko poa? Mi mzima si wewe. Ya unajua unacho nifurahisha gani hutu tuuma dimpozi tuwako hutu. Unani tuwaka kwenye, tuwaka kwenye redi wewe. Yani shu, shukurani kukupata. Shu, na shukuru kuwa na wewe. Shu. Shoka yangu. Nambira kini. Naona leo umependeza. Ah, hizi piko. Hapa kijijini tupo wachache. Hapa kwenye kijiji. Ni mimi na Nyanda. Waka ninaanza na yeye anafuata. Ndio watu wawili pekee ambao waka tunachomekea. Wengine hawa hamna. Ni wachache tu. Tuachane na hayo bwana. Yaani unajua mimi leo kwanza nina hoja na wewe. Hoja gani? Ah! Mzee wangu huyo. Baba. Emiza. Mala. Mimi niko bomba kabisa. Shikamo. Mama yu. Ndendo no sangali na mana wane, nume ni mana wane. Uyu wana ni mzee wetu hapa kijijini, hanaka shida kabisa mzee Kizipo, hana baya. Weshi Madege, unasema mzee hana baya? Uyu mzee ni mchawi, kijiji kizima wanamfahamu, ni mchawi. Acha hizo tata, kijiji kina amani wewe. Ina maana mimi hauniamini ndugu yako? Mimi kwenye hilo poli waka naenda na uhuruti mimi. Niamini mimi ninachokuambia. Mimi hapo nakataa. Hili kijiji kina amani. Kijiji kina amani. Sawa. Au ushazoea tu makali yako? Hapana. Ushaingiwa na makali mapikipiki mabotabota. Sio kweli. Huku tata sio mjini, huku ni kijijini. Ndugu yako. Amani au umeota au umeimagine? Mambo ya kwenye mafilamu. Lakini mdogo wangu poli hili halina amani hata kidogo kwa ile mimi niliyokutana naye. Bwana mimi sijai kukutana na mama chao. Natembea tu na amani zangu naingia polini na kurudi. Nikimaliza kula mchana naenda na kurudi. Hakuna lolote. Sasa hiki kimekukuta nini? Na mimi kila siku naenda msituni sasa. Wewe leo tumeona na mama chao. Nimeona kwa macho yangu haya mawili. Nisikilize mimi dada yako ninachokuambia. Kitu kilichokukuta mle ndani ya poli sio kawaida. Wale mabinti sio watu wa kawaida. Najua leo hauniamini. Ila siku zinakuja utakuja ujue nini. Amna dada. Babe. Jidanganye. Hapo dada umenipiga hapo. Hapo tumepigwa za kichwa. Jidanganye. Mimi najidanganya. Subiri ipo siku yatakukuta sasa. Unaniambia mimi najidanganya. Kaongo. Wewe subiri tunakwambia na wewe. Kaongo. Ako. Eti kana ndanganye. Au kana sasa nipeleke mjini. Awana nipiga mkwana ni nienda mjini niokope kwa hitu nienda mjini. Hajitanga mimi chijijini sasa kutoka mimi. Nipela kwenye makani, nani hakongo na makani? Itanga nye umelo kwa nini? Toka hapa. Hali mimi ni weti kuna maachawu. Mii kila siku msiwaka na kula naenda huma kila siku. Umeona na maachawu leo. Tonga. Wana mama. Kukukabidhi wewe. Paka nifikishe kwa wakuu wangu.
Sawa mama Kigagula. Ila nina ombi. Ombi gani hilo? Nitaji huyu atangulie kwangu. Kuna mikono ya binadamu nilibakiza akanisaidia kuandaa. Wewe acha uongo bwana, wewe uchawi una ushahidi kama ni mchawi? Huyu mzee, mzee wa watu msitarabu. Kwanza huyu kitu ambacho alikuwa hujui, ana nafasi ya kuja kutegemea hata kukombea uchungaji. Uchungaji? Eh, hana baya. Huyu ni sawa na mzee wangu kwa sababu Nyanda ni rafiki yangu, the best quality. Yaani huyu mzee ni mchawi. Kuna yeye, kuna Kitonga, kuna Dorotea, kuna Mama Mary, hao ni wachawi. Lao hili moja. Sijui unanielewa. Unajua kumbe wewe umeanza kunitengenezea mazingira yani sikupende. Umeanza kuniletea conclusion. Unaanza kunitukania wazee wangu wa busara. Wazee ambao hawana noma, wazee ambao hawana nongwa. Wewe kumbe kama mwanamke unakaa mdomo mdomo eti. Nikwambie kitu kimoja. Shuu. Chunga masikio yako yasiwe yanasikiliza upumbavu na nyatoka yako mitaa. Huo mdomo unaweza kuja kukuleta papaya. Unaweza kukuweka papaya kabisa huo mdomo. Mdomo ni mali yako, lakini hiyo mali unataka kuitumia vibaya. Unaweza kumsema mzee wa watu hana noma. Mzee hana baya. Mzee hana mbambamba. Haya, huyo mzee ni sawa mzee wangu. Ila wewe. Tena no, ondoka, ondoka, umeshanichafua. Nenda, nenda. Ukweli gani sasa? Nenda. Kumbe mwanamke mfupi hata akili zake ni fupi bwana. Ndio maana tunashauriwa kila siku kwa mbivi. Oh, mwanamke mrefu upate monetization. Kama mwanamke kafupi, kumbe hata akili ni ndogo kabisa. Unamlalamikia mzee wa watu, mzee ambaye hana shida kabisa. Wewe. Yaani wewe usingekuwa umechaguliwa na mizimu ya kwetu wewe ya kwa Runyirija wewe. Ungepata shida. Na hivyo ninakusaidia tu. Shenzi kabisa. Kumbe mpumbavu kabisa huyu eti. Kelaka, boleh cek. Huyo manile sana huyo mpangu. Kizibo. Kizibo kanungu. Na kuwele. Ulimani kento sana. Hungu jago nomu. Nuruhama naro tenuru imnaruri. Sama. Uruni walo temu nyawako na shimadege. Oshimadege sompa miye wama na wane. Pemule bana bane. Hongo jaga karamo. Nengira ka. Utaliani kitoro chani kyu. Wande boromoromo. Hongo jaga karamo.